Mbona unakaa kuboeka? Sijaboeka nilipokuwa. Nakipigiwa lakini hii sitachukua. Mbona? Umechukua simu? Yes. Mbona? Ah, si. Gani ya maana si wewe? Kama si. Mimi? Mm. How? You mean so much to me. What? Yeah, you don't. Aje unanichekesha by the way. Si, mwenye vile unaboa umeweza. Wait, na kwa kadi umeweza? Eh, wapi? Kila kitu kile yangu. For real? Umenikunywa tu. Kunywa? Sasa mwende. Hii weekend tutore. Tuende hata date. Date tena. Unanipeleka aje sasa like how? Nini? Mimi unataka? Si, unanipeleka. Okay, mimi ni bishte yako. Bishte yangu. Hata twende tu kadi kwende mwanangu. Azizi, siwezi kuwa demu. Yako like. Unaifanya mimi. Actually mimi nimeokoka baby. Umeokoka? Eh. Yes. Ah, nimekuona lakini niko busy mzee. Ah. Ni suwe. Aki, unga si ajabu watu sana. Sawa wewe, wala vile unumba. Aje. Ah, swen. Akuja mwambia. Bro, wani wani bro. Mwambia umeweza. Wewe bro. Nimeweza. Mwanaja mnanichekesha hii campus watu mnanibamba wa? Si, ni vile umeweza. Na kwa gani umeweza? Eh. Akipata hiyo chance tu hivi atakuwa wangu. Eh. Na kweli nimepata ile kile kitu nataka. Sorry. Hai, nipeje tu mimi. Wala si choche. Najua si choche, lakini sasa wewe kwanza kwa picha yangu. Sasa tuanze na upei. Tuanze na upei. Bana. Ah, una shi. Sasa. Yo nende msupa. Kwa sana. Unaweza. Unaweza? Eh, unaweza bwana. Na ifanya ni blush. Nini? Okay, thank you. Mwende. Huko umenikunywa wewe. Eh. Kwanza ukonga na mango smile, twende hivi ni kublend. Alafu ujaone mdo wapi. Eti napanga na? Ukonga na mango smile. Twende tu. Twende ni kublend hivi. Ujaone mkota wapi, kota kata. Ah, wewe ni best yangu. Hai, msee unaongea. Msikwe hivyo, mbona naongea mbaya by the way. Okay.
Thank you.